Lakini kwanza ni taarifa za habari, nami Isabella Mwagodi. Israel imesema imemuua waziri wa ujasusi wa Iran Ismail Khatib katika shambulio la anga la usiku kucha. Rais wa Iran amethibitisha kifo cha waziri huyo saa chache baada ya kutangazwa na jeshi la Israel. Alilitaja shambulio hilo kuwa ni mauaji ya kinyama na ya kigaidi. Jeshi la Israel limesema Khatib alihusika pakubwa katika ukamataji na mauaji ya maelfu ya waandamanaji wanaopinga serikali mapema mwaka huu na aliongoza harakati za kigaidi dhidi ya Marekani na Israel. Umati mkubwa wa watu ulikusanyika katikati mwa Tehran kwa ajili ya mazishi ya mkuu usalama Ali Larijani na kiongozi wa wanamgambo wa Kiba Basij Gholamreza Soleimani, ambao wote waliuawa na Israel siku moja iliyopita. Waombolezaji pia walikuwa wakitoa heshima zao kwa mabaharia wa Kirani 88 waliouawa wakati meli yao ilipozamishwa na kombora la nyambizi la Marekani. Iran imeendeleza mashambulizi ya anga dhidi ya Israel na katika kanda ya maeneo hayo. Maafisa wa Israel wanasema watu wawili waliuawa mjini Tel Aviv walipopigwa na vipande vya vyuma vya makombora. Kwengineko, Umoja wa Falme za Kiarabu unasema vikosi vyake vilizuia makombora 13 ya balistiki na takriban ndege zisizo na rubani 30 yaliyorushwa na Iran. Saudi Arabia imesema imetengua ndege isiyo na rubani iliyokuwa ikielekea katika eneo la ubalozi kwenye mji mkuu Riyadh. Kuwait na Qatar pia zimesema kuwa zilidungua idadi kadhaa ya mashambulizi ya anga ya Iran. Pia kuna ripoti za mashambulio ya usiku karibu na ubalozi wa Marekani katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad. Vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimekosolewa tena na washirika wa Ulaya. Chancellor wa Ujerumani Friedrich Merz amesema kuwa angeishauri dhidi ya hatua hiyo kama angeulizwa na hakushirikishwa. Alisitiza kuwa Ujerumani haitashiriki kwa namna yoyote katika operesheni hiyo. Waziri wake wa mambo ya nje Johanna Woodpull amekariri msimamo wake kwamba mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran hayatasababisha mabadiliko yoyote ya utawala katika taifa hilo. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi kadhaa za Kiarabu na Kiislamu wanakutana nchini Saudi Arabia kujadili usalama wa kikanda kufuatia vita hivyo. Uturuki, Misri, Syria na Pakistan ni miongoni mwa nchi zitakazohudhuria. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jeshi la majini la Msumbiji linatuhumiwa kuwa angalau wavuvi 13 mwishoni mwa wiki, huku jeshi likiendelea kupambana na uasi wa muda mrefu wa wanamgambo wa Kiislamu. Taarifa zaidi na Victor Kenani. Duru za ndani zinasema kuwa vikosi hivyo vililenga boti za uvuvi karibu na mji wa bandari wa Missomba de Praia. Kulingana na waangalizi huru, mkoa wa Cabo Delgado nchini Msumbiji, ambao bado una utajiri wa mafuta, umeshuhudia zaidi ya watu 6,000 wakiuawa katika mzozo huo tangu mwaka 2017. Makundi ya ndani ya kutetea haki za binadamu yanasema kuwa mashambulizi mawili yanayofanana na matukio ya mauaji ya wavuvi yakihusisha vikosi vya majini yalirekodiwa mwaka jana. Serikali haijatoa tamko lolote. Serikali ya Senegal imetoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru wa kimataifa kuhusu uamuzi wa kuinyang'anya timu yake ya taifa ya soka ya wanaume taji la kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Taarifa zaidi na Ron Clifford. Serikali imesema kuwa inashuku kuwepo kwa vitendo vya rushwa ndani ya shirikisho la mpira la Afrika CAF, ambalo baada ya hapo awali kuidhinisha ushindi wa Senegal limebadilisha uamuzi huo. Shirikisho la soka la Senegal linatarajia kukata rufaa katika mahakama ya kusuluhisha migogoro ya michezo CAS. Wachezaji wa Senegali walionekana kukiuka sheria za mashindano hayo kwa kuondoka uwanjani kama ishara ya kupinga kutolewa kwa penalti ya dakika za mwisho katika mchezo wa fainali dhidi ya Morocco. Na Pakistan imesema inasimamisha kwa muda operesheni zake za kijeshi dhidi ya Afghanistan kabla ya sikukuu ya Kiislamu ya Eid al-Fitr. Waziri wa habari Atullah Tarar alisema uamuzi huo ulifuatia maombi kutoka kwa serikali za Saudia, Qatar na Uturuki. Hata hivyo, alionya kuwa shambulio lolote la Afghan dhidi ya Pakistan wakati wa usitishaji huo
litasababisha kuanza tena kwa operesheni hiyo mara moja. Hatua hiyo inakuja wakati Islamabad ikikabiliwa na shinikizo kali kufuatia shambulio lake la anga dhidi ya kituo cha kurekebisha watumiaji wa dawa za kulevya huko Kabul siku ya Jumatatu, ambalo liliua zaidi ya watu 140. Pakistan inasisitiza kuwa ililenga kambi za kijeshi na miundombinu ya kigaidi, lakini Afghanistan imeapa kulipiza kisasi. Hii ni BBC. Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Ukiwa nchini Tanzania, msikilizaji, unaweza kuyasikiliza matangazo haya ya Dira ya Dunia kupitia Classic FM na Loliondo FM. Nchini Kenya ni County FM na Mwenedu FM. Uganda yategi sikio kupitia Voice of Karamoja na Radio Kitara, na DRC ni Radio Muungano Beni na Lizadel Radio. Lakini pia yako mubashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili na kwenye tovuti yetu bbcnewsswahili.com, lakini vile kwenye FM. Karibu tena msikilizaji, naitwa Karurobi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Martha Saranga akiwa Dar es Salaam. Karibu sana Martha. Asante sana Robi. Karibu msikilizaji. Waziri wa ulinzi wa Israel Katz amesema waziri wa ujasusi wa Iran Ismail Khatib ameuawa. Rais wa Iran amethibitisha mauaji hayo ya Khatib, akiyataja mauaji yaliyofanywa na waoga. Haya yanajiri huku mazishi ya mkuu wa usalama wa Iran Ali Larijani na Gholamreza Suleiman, mkuu wa kikosi cha kijeshi cha Basij yakifanyika leo mjini Tehran, na kiwanda cha mafuta cha Iran kwenye uwanja wa gesi wa South Pars kimeshambuliwa na Israel. Elizabeth Kazibure na taarifa zaidi. Waziri wa ulinzi wa Israel Katz amesema kuwa waziri wa ujasusi wa Iran Ismail Khatib ameuawa usiku uliopita. Katz pia amesema yeye pamoja na waziri mkuu Benjamin Netanyahu wamelipa jeshi ruhusa ya kuwalenga maafisa wakuu wa Iran bila kuhitaji kibali kingine, mradi tu taarifa za kijasusi ziko sahihi. Kifo cha Khatib kinakuja muda mfupi baada ya Israel kumuua Ali Larijani na pia Gholamreza Suleiman. Jeshi la Israel limesema Khatib alikuwa na jukumu kubwa katika kukabiliana na maandamano ya hivi karibuni nchini Iran, ikiwa ni pamoja na kukamatwa na kuuawa kwa waandamanaji. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani awali ilitangaza zawadi ya dola milioni 10 kwa yoyote atakayetoa taarifa kuhusu kiongozi mpya wa juu wa Iran, Mujtaba Khamenei, pamoja na maafisa wengine waandamizi akiwemo Khatib. Wakati huo huo, mashambulizi ya anga yamelenga kiwanda cha petrokemikali katika uwanja wa gesi wa South Pars, ambao ni mkubwa zaidi duniani na unamilikiwa kwa pamoja kati ya Iran na Qatar. Israel imethibitisha kuhusika na shambulio hilo. Vyombo vya habari vya Iran vinasema kulikuwa na milipuko kadhaa na moto mkubwa, huku vikosi vya zimamoto vikijaribu kuuzima. Iran imeonya kuwa itajibu vikali na inaweza kulenga miundombinu ya mafuta katika nchi kadhaa za Ghuba. Kiongozi mkuu wa jeshi la Iran ameahidi kulipiza kisasi kwa uamuzi thabiti. Iran na washirika wake na wanamgambo wameendelea kurusha makombora kote katika eneo la Ghuba kama sehemu ya mashambulizi yao ya kivita. Nalo shirika la kimataifa la usafirishaji baharini linafanya kikao cha dharura mjini London, huku wasiwasi ukizidi kuhusiana na maelfu ya wafanyakazi wa meli waliokwama kutokana na kuzuiwa na Iran kwa mlango bahari wa Hormuz. Kikao hicho pia kitachunguza maazimio mbalimbali, lakini mkuu wa IMO Arsenio Domingos amebaini kwamba ulinzi wa majini kwa meli unaweza kuwa njia ya mashambulizi kwa Iran. Hata hivyo, kiongozi wa shirika la Umoja wa Mataifa Arsenio Domingos amehoji ufanisi wa walinzi wa kivita kwa meli zinapopita kipenyo hicho, akisema huenda wakawa ndio walengwa wa Iran. Domingos ameitaka pia jamii ya kimataifa kutia maanani vita vya Marekani na Israel, na amesema kuwa athari za kimataifa za mgogoro huo bado ziko katika hatua za awali. Domingos ameiambia BBC kwamba eneo hilo linapaswa kuepukwa kwa sasa. I continue to reiterate my message to all the ship owners and ship operators. Naendelea kusisitiza ujumbe wangu kwa wamiliki wote wa meli na waendeshaji wa meli, waepuke eneo hilo. Hatupaswi kuwaweka mabaharia wasio na hatia katika hatari. Mara tu vita vitakapomalizika, bila shaka tutaweza kurejea na kufanya biashara kwa uhuru wa usafiri wa baharini unaohitajika katika shughuli zetu za usafirishaji. Kwa sasa ni hatari sana na hatupaswi kuhatarisha maisha hasa ya mabaharia wasio na hatia.
Awali Israel ilidai mashambulizi ya angani ya Iran yamesababisha vifo vya watu wawili karibu na mji mkuu wa Tel Aviv, huku takribani watu 200 wakipatiwa matibabu hospitalini katika saa 24 zilizopita kutokana na mashambulizi ya Iran. Mazishi ya Ali Larijani na Gholamreza Soleiman yatafanyika Tehran hii leo. Mkuu wa jeshi la Iran ameahidi kisasi cha dhahiri, huku Iran na washirika wake wakiendelea kurusha makombora katika eneo la Ghuba. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitoa zawadi ya dola milioni 10 siku ya Ijumaa kwa atakayetoa taarifa zinazowahusu kiongozi mpya wa juu wa Iran, Mujtaba Khamenei, na maafisa wengine wakuu akiwemo Khatib. Katz pia amesema kwamba yeye na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu walitoa kibali cha jeshi kumlenga kila kiongozi mkubwa wa Iran ambaye taarifa na mpangilio wa operesheni umekamilika. Kwa ujumla, Israel imeruhusu jeshi kulenga maafisa wakuu wa Iran bila idhini ya ziada. Kuna wafungwa wengi zaidi nchini Iran baada ya mauaji ya aliyekuwa mkuu wa usalama wa Iran, Ali Larijani, aliyeuawa na Israel siku ya Jumanne. Wizara ya ujasusi imesema kwamba watu zaidi ya 100 wakiwemo mashushushu wawili wa Marekani wanalaumiwa kwa kutoa taarifa za makao makuu, vifaa na vikosi vya usalama kwa maadui wa Iran. Elizabeth Kazibure, BBC, Dira ya Dunia. Msikilizaji, tunakita kambi katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati ambako video na mahojiano zilizopatikana na BBC zinatoa maelezo ya hali halisi wanaopitia raia wa Iran wakati vita vinapoendelea. Tumeficha maelezo ya Lomo katika taarifa hii kutoka kwa mwandishi wa BBC Fegal Kane, inawasilishwa na Agnes Penda. Vita vinaonekana vikija kwa mbali, kwa ustadi na hatari kubwa. Mwanga usio wa kawaida unalipuka kwenye mitaa inayojulikana. Je, unajua tofauti kati ya anga yetu na anga ya dunia nzima? Wanalala bila wasiwasi, wakitizama nyota usiku. Nasi tunalala chini ya mashambulizi ya roketi. Anga zote mbili zina mwanga, lakini mwanga huu ni tofauti. Baran ni mfanyabiashara, sauti ya kipekee wakati wa dhiki inayokumba taifa. Akiwa amekwama ndani ya nyumba yake, anaogopa kutoka nje. Tumebadilisha jina lake na sauti yake ili asitambulike. Usiku ambapo wanalipua mabomu, unaweza kuona moshi na mahali palipolipuliwa kutoka hapa juu. Ninahofia kesho yangu. Hii leo nimenusurika kiajabu ajabu tu, lakini vipi kuhusu kesho yangu? Je, kesho nitakuwa hai? Kile ambacho dunia inakiona na kukisikia kinadhibitiwa na serikali. Majasusi wa serikali wapo kila mahali. Taarifa zinazojulikana wazi kwa umma ni za serikali. Kitu pekee ambacho tunaweza kufanya labda ni kushiriki katika misafara hiyo, kuonyesha utaifa wetu na kuionyesha Marekani na Israel kwamba taifa la Iran ni taifa mahiri. Inapofika usiku, wafuasi wa utawala ndio wanaodhibiti mitaa. Msafara huu unaonekana kupitia dirisha la jumba moja la makazi ya watu jijini Tehran. Sasa ninaona makundi ya watu barabarani ambao sio wenzetu na hawatoki hapa. Ni watu wanaounga mkono serikali na ambao wametupokonya mitaa yetu. Ali, ambaye pia tumeficha sauti yake na sura yake, ni kama wengi hapa ambao hisia zao zimeathirika na vita. Yeye anapinga kwa nguvu utawala wa Iran, ila wakati huo huo ni nchi yake inayoshambuliwa. Hali inatisha. Kwa karibu wiki 2 sasa, napoona ndugu zangu, naona tumaini na hofu ya siku zijazo. Hofu kwamba anga ya nchi yako inadhibitiwa na vikosi vya adui. Lakini wakati huo huo, watu wamejawa matumaini moyoni mwao. Sio kwamba tunaunga mkono Israel ama Marekani, ila matumaini kwamba inawezekana kwa wakati mmoja jambo likafanyika na kumaliza utawala wa sasa wa Iran na watu ukaweza kuleta mabadiliko. Hii ndiyo dunia ambayo waliijua wakazi wa Tehran jioni moja kabla ya vita kuanza. Na sasa bustani la Velenjakbam limefungwa. Mji chini ya hapa umekuwa eneo la kujificha na kujaribu kuwa na matumaini. Vita sio mabomu tu. Vita havitamalizika karibuni, kwa sababu vita hivi vipo majumbani mwetu, ndani ya familia zetu. Hivi vita vimeingia kwenye damu na vimeingia ndani ya maisha yetu.
Raia wa jiji lenye umri wa miaka 6,000 wanaishi kwa hofu ya mabomu ya Marekani na Israel, hofu ya utawala na hofu ya watesi wake.